aje huyu. Ficha chakula mimi hata nimeshiba. Hata siku ficha. Ndio lazima unakaa mjio unaweka vitu zako sawa sawa. Ah, uko mzuri lakini. Eh, niko mzuri? Eh. Yeah, ni mambo iliharibika huku ndio unaona vitu zikifichwa. Sasa mimi ndio nimefika. Eh. Hani amekuita huku sasa. Unajua sasa si lazima uito wewe. Mimi sasa sina kazi, nilikuwa natukuuliza kama kuna kauti tu. Yaani kauti tu yani kakazi tu. Mimi mwenyewe unaona nimekaa hapa na wewe unakuja unataka kazi. Hapana, huku hakuna kazi. Kazi si mjengo imejaa huku. Sasa mjengo nimeenda wakaniambia ndio wachukui watu wanakaa mimi. Kwani wewe si unakaa kazi? Siko na nguvu. Sikuwa na nini na vitu zao. Walikuwa wanachukua tu watu wenye wako na vitu za kazi. Sasa mimi sikuwa. Unaona? Ah, pia si umekuwa ukifanya kazi unapata kazi. Ungenunua vitu zenye zinahitajika. Ona sasa. Sasa hii hapa hakuna kazi. Hapana. Kazi ni kutolewa wapi? Nipatie tu kazi. Hata kama nitashinda tu niko nimelala hapa bora unilipe jioni. Yaani kazi tu. Yaani nisishinde hivyo. Sasa nakutolea wapi? Ushinde hapa eh, nikulipe, si ndio? Wewe sasa unaweza unataka kusema utaniachilia tu hivyo nikae hivyo. Na hapa hakuna kazi unafanya. Zukuka enda town. Sasa mimi nikienda na huko town sinitaenda na huko niende nikalae. Enda upasulia watu kuni huko kwa busheri. Huko uwezi kosa kazi. Unalipwa hata 50 ama 30. Usiangalie hata pesa. Enda. Acha tu. Nipe kazi. Mimi naonanga afadhali hadi nikuje kwako nifanye kazi. Mimi hata kama kazi huwa nalipea pesa mingi juu. Wakati iko. Unakaanga hivi hadi unanipea advice. Yaani nafanya kazi nikipewa advice. Napenda sana kukaa na watu wako na experience, unaona? Sasa experience. Hata huko town watu wako na experience. Sasa hapa kwangu hatuna kazi. Kazi yenye iko ni kazi kidogo, hata sijui hata hiyo utalipwa pesa gani. Au nipatie hiyo. Nipatie hiyo. Hiyo yenye iko ndio nataka. Na hiyo hata kama ni kidogo. Sijui venye tutalipishana wewe. Kuja tutaremkia kati. Haina shida wewe, nipatie. Kama kazi iko nipatie. Mimi ni unaona hadi nimevaa hii kitu. Si ati hii hata haivai ushindo kivaa vitu kama hizi. Twende uone kazi. Kazi ni kidogo sana. Ah, basi. Shika hii. Shika hapa. Twende. Unajua kutumia hii? Sasa hizi ni ile ya kumwagilia maji. Twende teremka, twende. So kazi hata ni ya kucheza na maji leo. Tunacheza na maji gozi hapa. Unaweza goga. Sasa hii kazi inaanza hapa. Tunafika hadi huko. Unaona? Kazi tu ni kucheza maji hapa, unamuona. Lakini zinaweza anza pale ni kumalizia na hapa. Ama kuna mahali hapa na watu wangu. Haina shida. Mimi ni kusema ni kaira, nimesema shamba yako ni kubwa. Hii hapana. Wewe si umesema unataka tu kazi. Hii imefika kilo 5. Usianze manunguniko. Ya. Sawa na ziende nyumbani basi mimi. Hii. Kuna chula hizi vitu. Hizi. Sasa nimekuja kukuangalia maji ama kung'oa hizi vitu. Unaondoa, unang'oa hizi vitu. Hizi ni uchafu. Nani hapa? Nani? Unapata pesa? Nimekuja kumwagilia maji. Haya. Kama ni story nani hii na kung'oa hizi vitu. Haina pesa. Haina shida. Shiriki ni 50. Ade. Okay. Yeah, hiyo siwezi kubali. Mimi usinifingilie kwa sababu nafungilianga hao watu wengine. We, maji unachota hapa. Unaona si hii ni mto? Na ninaona. Na ninaona. Wengine wanatoa maji huko na puda, wanaleta hadi hapa. Na wanachukua 60. 60. Hapana. Mimi siwezi chukua pepe. Oh. Chukua 50 wewe. Hii ni kazi kidogo sana. Siwezi fanya hiyo kazi. Uchukui mkono? Hapana. Unataka ngapi? Moto. Aya. Ah, unaweza fanya kazi. Eh, unajua hii spend kuvinua mimi kwa tuna lijanga moto. Eh, chota maji hapa haraka. Hata niende nyumbani. Hata nikuonyeshe. Enda nyumbani. Mimi siwezi fanya kazi tu hapa. Sasa azizi ni mimi umepatia kazi, acha mtu afanye kazi yake. Mimi kazi ni yangu, wewe enda nyumbani. Sawa. Enda nyumbani ukanikojea huko. Ukuja nikulipe. Ufanye kazi vizuri. Na ukishinda na kazi, eh? Uende nyumbani. Kumaliza ukuja. Nasema naweza hata mahali nataka. Hata mahali popote. Bora umwambie hapa. Niko na maji. Maji gani unajua? Pesa nimeokota, si ndio?
Pesa nimeokota. Ah, mimi nipatie pesa yangu niende. Hakuna. Hakuna. Lazima turudi hadi huko kwa mto chini. Tuende niangalie kama umemwagilia maji vizuri. Nipatie kazi. Mimi nipatie pesa. Nimefanya kazi nikamaliza. Singekuja tuende tukamwagilia na wewe. Tunataka turudi hadi hapo. Chukua shika hii tuende. Mimi niko na kazi nafanya mimi usianze kuniambia. Au kuna kazi unafanya? Shika jie uende. Shika jie. Acha niulize hii hata acha niweke hapo. Shika jie uende. Abata, enda si uende. Kama hutaki tuende huti nione ile kazi umefanya, eh? Enda. Turudi nione. Tumwagilia ni mizo yote. Puja tuende nione. Pesa siati nimekosa zimejaa hapa. Ndio watu wa kuandikana sijui nini wewe inawasumbua. Ama unaona kama hata mimi siwezi kuandika. Hata wewe si utakuta kazi uniandike. Iko wapi kazi nikuja nifanye uone? Twende. Unataka nianza kufanya kazi siku wakati gani? Ita tu. Na nilifanyia hadi wasi. Sina kwambia nimwagilia ni mizo kwa maji nini. Twende. Kuja hapa niambia hii kukute hapo. Si ukute. Haja. Hata nifika mbele yako. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. What? Hey, bote, chaka.